Barwaneli au abikirukibo director banyarikoba kurarigwa koba ababwenye kanyana bo nigo umutineri bwo murubiro yo kurasikyumbikirikia IEBC asirieta Benson Amboko nabwo mu DCC Manga sub county madam Meda Maonga banyarikoba kwenekebwa no murubiro yo nigo nyatako kokorekana ase chinchera cyo bwana no bwasi ko na gutumanya ogero Peter uyo bigeteka ambya sinse me cyo gutkubwa rero na gutubwatirie ngane ya subwikirana. Kumekuwa tulikuwa na maeneo saba ya kupiga kura. Eneo la kwanza lilikuwa na wagombezi watano. Aliyebuka mshindi anaitwa Akuma James Kerosi aliyezoa takribani kura 912. Eneo la kupiga kura la pili lilikuwa na wagombezi wanne. Aliyebuka mshindi alikuwa anaitwa Mboga Tom aliyepata kura 974. Eneo la tatu lilikuwa na wagombezi wawili. Aliyebuka mshindi kwa jina ni Nyanyuki Robert kwa kura 728. Eneo la nne kulikuwa na wagombezi wanne. Aliyebuka mshindi ni kwa jina Ogato Thomas Mumanyi na kura 1009. Eneo la tano lilikuwa na wagombezi watatu. Aliyeshinda kura katika eneo hilo ni kwa jina Oga Nation Mokua kwa kura 1160. Eneo la sita kulikuwa na wagombezi watano. Aliyeshinda kura katika eneo hilo ni Nyagisere James Kerosi kwa kura 1220. Kisha eneo la mwisho, eneo la saba, kulikuwa na wagombezi watano. Aliyeibuka mshindi katika eneo hilo ni Nyamongo David Rangache kwa kura 583. Tulianza uchaguzi huu saa moja asubuhi kwa utulivu, na huo utulivu umeendelea siku nzima hadi tunaposimama sasa. Uchaguzi umeisha, wagombeaji ambao wamefaulu wametangazwa, na kufikia sasa hatujakuwa na kitendo chochote cha ambayo inazuia amani hapa Manga. Kwa hivyo tunataka kuwashukuru kwanza wasimamizi wa kura, tunataka kushukuru vitengo vya usalama ambavyo vimesimamia kazi hii tangu Ijumaa jioni hadi sasa. Tunataka kushukuru wapiga kura, wameamka mapema hata ingawa ni siku ya sabato, wamepiga kura na wameweza kufanya tujue uamuzi wao ni nini. Tunataka pia kushukuru wagombeaji, wamekuwa ni watu watulivu, hawajakuwa na vurugu yoyote. Kwa hivyo tunataka kuomba kwamba utulivu huo utaendelea hata wanapoenda kusherekea katika pale ambapo wametoka, na hata wanapofika nyumbani. Tunaomba kwamba huo utulivu uendelee, na wale ambao wamefaulu, kitu ya maana ama shukrani ambayo wanaweza kuwapatia wapiga kura ama wakulima ni kuwafanyia kazi.